Nataka nikwambie business that will bring you loss than profit. Biashara ambazo zitakuletea hasara kabisa badala ya faida. Mtu wangu, kuna baadhi ya biashara rafiki yangu avoid sana. Avoid kabisa rafiki yangu kufanya hizo biashara. Itakuletea hasara kabisa rafiki yangu. Number one, restaurants. Biashara ya hoteli ina faida kimpango, lakini ukijua ina hasara kubwa rafiki yangu. Yaani ina hasara kubwa rafiki yangu. Maana yake pale utakuta una marafiki wengi ambao wanakupa kopa, alafu kisha baadaye pia chakula ikisha lala ni hivyo imeoza. Basi hiyo ni hasara moja kubwa kabisa rafiki yangu. Maana yake hizo hoteli kubwa kubwa ukiangalia mostly zina hasara kabisa rafiki yangu. Kwa hivyo ukiangalia hoteli labda ameka lodging pale ama aka conference meeting, ina biashara mingi sana rafiki yangu. Lakini ukiweka hoteli peke yake mtu wangu, hiyo biashara kama ukijua kwa mtu utapata sana kabisa rafiki yangu. Na pia zile hoteli za mtaa unakuta watu wanakopa sana, watu wanakopa kabisa rafiki yangu. Unakuta hauna wateja zaidi. Na mteja akikopa rafiki yangu ndio mwisho wake wa hiyo biashara yako ya hoteli. Itaanguka moja kwa moja rafiki yangu, utapata hasara kabisa rafiki yangu. Number 2, massage ama spa. Pale ukienda katika duka la massage ama katika ile barber shop unafanyia massage mtu wangu, basi kama ukijua kwa mfika mkumu, yule mrembo ambaye yuko pale ama yule mwanaume yuko pale, basi yeye pia ni kitega uchumi pale. Kwa hivyo utakao ukijua kwa rafiki yangu, mteja akija pale atahitaji kulala na huyo mtu, na demo pia client anakuja anapata mtu mgeni hana morale. Akikuja pale akipata yule mhudumu ni mgeni hana morale, basi hivyo ndio unakuta biashara yako inadidimia. Na the more client ashakula mfanyikazi wako rafiki yangu, anaogopa kurudi hiyo sehemu, anaenda kabisa. Sasa hiyo ni njia moja rafiki yangu ya kwa hiyo ni biashara ambayo kweli itakufanya wewe upate hasara kabisa rafiki yangu. Number 3, movie shop ina hasara mingi sana rafiki yangu. Movie shop ina hasara. Niulize kwa nini? Movie shop kiaka biashara movie shop kwa kujua rafiki yangu, kutakuwa na warembo wengi ambao ni idol, utakuwa na vijana wengi ambao ni idol, watakuwa wanataka wapatie movie bore. Watakuwa wanahitaji wapatie movie bore. Hata cheka sura ya kazi mtu wangu kwa kujua movie shop iko na hasara kwa rafiki yangu. Unless uko na biashara zingine ambazo unafanya kwa hiyo movie shop. Labda kama una electronics ama vitu kadhaa, lakini movie shop hiyo ni biashara ambayo kwa kweli mtu wangu ina hasara kubwa. Number 4, Uber ama taxi. Hizo ni biashara ambazo kwa kweli ukiwekeza rafiki yangu utakula hasara moja kubwa kwa rafiki yangu. Maana yake ukiweka Uber kama vile rafiki yangu, hapo kwanza kuna ukahaba kibao, kuna malaya kibao, alafu kisha baadaye basi unakuta jamaa ameenda na Uber. Ndio kuna zile signs za kuonyesha kwamba rafiki yangu kwa mfano, lakini anaenda kutoa hiyo, kuna kidude fulani anaitoa. Kwa hivyo anaenda kubeba mzigo kule Kiambu, anaenda kubeba vitu fulani Kiambu, biashara zake. Ama unakuta jamaa ameenda kupigana kuni mali fulani, na hiyo Uber unakutuma rafiki yangu, ni Uber imemfanya kabisa rafiki yangu anapata sare kabisa rafiki yangu. Kwa hivyo kama ukijua kwamba rafiki yangu kuna Uber, ni wewe mwenyewe ujiendeshe. Nakumbuka pia kuna askari pale barabarani, kuna vitu mingi ambavyo unahitaji pale barabarani, ni hasara tupu. Uber ni hasara tupu, lakini mwenyewe usife moyo rafiki yangu. Jaribu biashara, lakini ibidi yako na kile yako. Sema nini? Nakupenda rafiki yangu, ananiita bam kubwa.